sabuni ya mimi haitoshi, mwanangu haitoshi gani? Kwa hiyo kwa hizo nguo ni hizo nguo za nini? Ewa angalia hizo nguo haitoshi. Ni majinzi yetu. Wanaona kwa zingu. Acha hizi nguo zangu zi hapa kwa sabuni ya mia na tozi. Sasa ya kwa ni hizi hapa tena hizi hapa kushika sabuni ndio kwa fresh. Ndani kwa nguo ambao hazifai. Cheki hapa kwa rekodi. Sio zake. Yeye angeuliza ka. Yes, I'm here.